Wagono dau, natumai mko poa, mko fiti. Karibu sana ndani ya Celeb Kona KE. It has been long since we had some conversation in regards to the entertainment sector. We have mostly been dealing with trying to correct the rot in our government and exposing the rot in our government. Na kwa sasa story kinyuani ni kuhusiana na Samuel Mushoki, aka Samido, one of the greatest musicians to come from the 251, mostly from the Mount Kenya region. Now, as of this evening, some information is coming to us in regards to Samido, where we are being informed that Samido has parted ways with his manager, Marete. Now, this did not just come all of a sudden. Kuna story behind the separation between Samido and Marete. Now, nikizamia ndani, nataka tuangalie in a very broad manner on what we are speaking about. Now, nikieza kutazama, Samido amepost something ambayo is a direct revelation that he has parted ways with you, with his manager, that is Marete. Now, what is the reason that has succumbed Samido to this level? News or information of it, kama wewe ni rafiki ya Samido, lately umegundua ya kwamba Samido mkono moja iwi ni kama ilikuwa imevunjwa. So it is coming to our attention that the Muskari had some differences with his manager, that is Marete, which resulted to be ilifikia mpaka point ikakuwa physical. Now, kulingana na Samido, I want to read what he has posted, ndio tuzamia soa kwa the whole gist, because a whole story is here. Kuna uhondo mwingi sana in regards to what is happening between Sami na huyu manager wake anaitwa Marete. Now listen to what Samido has posted and said through his social media pages, and that is mostly on his Facebook page. 30 minutes ago, he has posted and said, "Dear esteemed clients, fans and members of public. Public noticed Samido Entertainment. Take notice that Samido Entertainment terminated all services of one Moses Kemani Marete, whose photo appears. Take further notice that he is not authorized to transact any business, negotiate, or enter into any contract on behalf of Samido. For bookings, our official contact at samidomusic@gmail.com na kapeana namba yake ya simu pale. Which has brought up the conversation ya kile ya so ambacho kimekuwa kikiendelea pale kwenye mitandao ya kijamii, because there is a rumor that something happened between the both of them. And one comment that was commented on Samido's post ndio Samido ameweza kureply, and which has also brought some controversy in the whole issue. Githenge Maina has commented on the pitch about 21 minutes ago, akasema hivi, "What happened to your village mate, brah? Work your differences, man. He is the reason you this far. Mumetoka mbali sana na Marete. Just give him a second chance and everything will be okay. He is the best manager ever. Just raise his salary to 25% and tell him to tame his greed." Samido akareply na kusema, "Githenge Maina, let him come for you and take you to the same heights. Do you need his number?" Hiyo ndiyo reply Samido ameuliza huyo jamaa ambaye amemwambia that the manager huyu Marete ndiye ambaye amekuza nani? Amekuza Samido to the point where he is. Now that there is some truth in it, but ukweli ni eti talent ya Samido imeplay a big part to making him the man he is today. Tunaelewana? Samido and Marete have been together for a very long time. Yani walitoka mbali sana. Once Samido speaks about his history, the name of the guy Marete aipoteangi. Tunaelewana? But you know, everything has an end. So rumor has it that our watu walilimana vibaya sana until it came a point ambapo
You know, the reason why they fought is because Marete was transacting businesses in the name of Samido. Mostly alikuwa anabukiwa for club gigs. Yeye anachukua do, inakuliwa na ambi Samido. Then the clients ambao wamelipa for the show wanakuja kulaumu Samido that we paid for a performance and you never showed up. Dio Samido did his due diligence. Anakuja kugundua, wait a minute. Me, I never received the money nor the payment ya hii club or to perform Mogith in certain places. And then, awa watu wananilaumu, wanasema siku fika kwa show yao, siku fika kupiga show kwao. Why? It's because my manager amekuwa behind the curtains akifanya nini? Akikula do. So, Karuma kakakuwa kakiendelea for the last few days. For the last few days, Karuma kamekuwa kakiendelea that Marete and Samido are not working together. Na nikieza kusoma, a few days ago, Korodia TV walipost na kusema hivi. Oyo Shai, kwena moho ati Samido na Moses Marete, matira ruta nidia uweira. Kurere kana huu, nidhuda wa Marete gukorua, agetia irafubesha na rietuwa rea muini yoshio, gusihodhira we mwene, ateko menyidia Samido. Uyo ni Korodia. So, which means, the guy has been transacting businesses in the name of Samido. Ambapo, amekuwa kikula pesa. Which means, hii ndiyo kitu ambayo ilichangia pakubwa Samido kuweza kufanya nini? Kuterminate the contract between Iman Marete. Remember, they are good friends. But sometime, if you want somebody that will see you to greater heights as a musician, najani ni wakumbushe. Do you know, if you look at the most successful careers in the music industry, wachana nao na manijua na mama zao, wachana nao. If you look for a manager that your business, your relationship is only business wise, that's when an artist grows. Tunaelewana? But for these, you know, Samido aliona, it's better nifanye kazi na nani? Na mtu ambaye we have grown up together, mtu ambaye tunajuana kutokea utotoni, and that is where greatness will come out of it. But yo, greatness angoa, watu wengine wanajua tu kukula for now. So right now, it's the one of the many stories ambazo zina make headlines in the entertainment arena. Na nataka kusoma few comments kuhusu kile wa Kenya wanasema so kulingana na fallout ya Marete na nani? Marete na Samido. Nikiangalia pale kwenye comment section ya Samido. You know, Samido is, I think he is the most followed Kikuyu artist in Kenya. Samido has a following of 2 million followers pale kwa mtandao wa Facebook. And he is the only artist wa Kikuyu ambaye ako na following kubwa sana kwa mtandao wake wa Instagram. Sami Odimungari anasema mshaguza murima aki. Kingsley Sam anasema Marete amke kesho mapema fuate Ngaroi ya junior wakatafute kazi. Kwa ye ametujoin jobless corner. Mash Intem anasema milima imeguzwa. Jos Kiugu anasema amekugongea ama. DJ Mister anasema Samido ata president anatoanga hotuba. Tukuone vile umekaa ukieka hiyo signature na otuku men ona wena wea andika kitu ambaye inaeleweka. Junior Kaho Kago wanasema huyu ma niahi igia huradhi wake. Now reality will hit hard. Prophetess Agatha Anna anasema well noted sir. Peaceful night. Majo James wanasema well done. Someone taking advantage of your talent and your work. It's not good at all. Anne Mani anasema opsi yeye alikufunja mkono. Hoping for best, Sami. Maureen Maine anasema imagine kufutwa usiku. Milima Make Angel anasema kufutwa usiku ni balam. Nikiingia pale kwa mtandao wa Instagram, because also on Instagram Samido amerusha ujumbe. Ni mengi ambayo yanakuja pale kwenye Instagram page ya Samido. After posting, naona nani hapa anaitwa nani? Shaniko anasema rekehe jioni makwa. And Desagu anasema hate. Alex anasema
Alex Madenge anasema Guy Morife. Terence Creative anasema aiya. Joe Muturi anasema you did great together. Jobkan the Great anasema kwani amegonga na si mayai. Moses Irongo Muturi anasema please note that this could cost you legally if he knows how to navigate through the doors of justice, seek legal counsel. But truth be told, if the guy has benefited, unajua amwezi fanya kazi na mutu for those years ikuwe Marete was not being paid. Ni ati mutu wanza kudevise new ways za kutengeneza pesa through the name of the person that they are managing, na hapo ndiyo ngori ukujia. Tunaelewana? If Marete alianza kutengeneza pesa kutumia jina ya Samido, hapo ndiyo ngori likujia. Yes, he is the manager. But the manager is supposed to transact business on the behalf of who? Of the company, and we, the company and the main company here is Samido. So if he's transacting business on behalf of Samido, kama amechukua pesa tuseme ni ya Club La Viva ama amechukua pesa ya Quiver. Kama amechukua pesa ya Quiver, Samido should know Quiver wamekubook for next weekend. How much money are they paying? They are paying this amount of money. You know, you as my manager, there is a certain amount of money that you always receive on monthly basis. If you want a token or if you want your salary to be raised, go through the correct channels. You can't go ahead and pick money ya Quiver. Quiver wanangojea Samido afike on Saturday a perform, yet Samido hata ajui yako na show on Saturday. Manager alisha kula pesa na manager ametulia. Anangoja Samido yeye akiwa ametulia anapatana na post kule kwa mitandao ya Facebook eti oh, Samido msimuite kazi, Samido analipwa deposit na akuji kuperform. Samido anauliza, mimi mulinilipa deposit lini? Wao wanamwambia tulituma pesa kwa Moses Marete. And now that is where the case inakuwa blown up. Inakuwa Samido anagundua, wait a minute. What the F? This guy has been... He's now trying to tarnish my brand. Nilidhania ni bro lakini zi. That's what's up. Kumbuka hii ni celeb kona KE. Tunakamilisha hivo. Usiku tunaufunga hivo. From whenever corner of the country and the world that you're watching this. Subscribe. Asante.